Hello my friends, habari marafiki, karibuni kwa channel yangu Cook with Mama Mia J. Today, leo tutaenda kupika wali wa tambi, ama vermicelli rice, ama rose sharia kwa kiarabu. Huu ni wali mzuri na mtamu sana, karibuni tupike. Na kwa mahitaji ya wali huu utahitaji mchele, kiasi unachopenda wewe. Mimi leo niko na vikombe vitatu na nusu, niko na tambi bakuli moja, zabibu kidogo, niko na dania kidogo, niko na mafuta ya uto hapa ya kupikia, na pia niko na nuts zangu hizi za almonds, ama what do you call? Lozi, zile za kuvunjwa vunjwa vipande. So yes, kwanza tutahakikisha sufuria yetu ni safi, imepata moto, tunaweka mafuta. Baada ya kuweka mafuta, tutaweka tambi zetu. Tambi ni zile nyembamba nyembamba, ndogo ndogo zile. Tumezieka hapo tayari, tunaanza kuzikoroga koroga. Hakikisha unakoroga bila kuachilia mkono ili zisiungue. Na moto wako pia upike na moto mdogo. Cook with medium heat ndio usiziunguze hizo tambi. So endelea kukoroga koroga hivyo bila kuachilia mkono mpaka ziwe kama hivi. Umeona zangu zimekuwa golden brown color, hiyo ndio color nzuri. Sasa hapa tambi zetu ziko tayari. Umeziona? So yes, hapa tambi ziko tayari. Tutaenda kuongezea maji ya moto. Hakikisha umetayarisha maji moto. Tumeongeza maji moto hapo. Na maji yako yatategemea na kiwango cha mchele wako. Okay? Na pia ukipika huu wali hakikisha tu umeweka maji standby ambayo yamechemka, in case ukitaka kuongeza usiongeze maji ya baridi. Na hapa nimeongezea chumvi kijiko kimoja cha chai. Chumvi kijiko kimoja kile kidogo. Okay, koroga koroga chumvi iroane vizuri na tambi. And then sasa tutaenda kuweka ule mchele wetu ambao tumeuosha na tukausoak kwa dakika 15. Unaweza kusoak mchele wako kuanzia dakika 10 mpaka 20. Itategemea na mchele wako ni mchele gani, okay? Tegemea ikiwa mchele wako ni mgumu unaweza kuongeza madakika kama hayo. Kama una haraka unaweza kuroeka kidogo, lakini utabidi uchemshe na maji mengi. So yes, tumekoroga mchele wetu vizuri, mchele umetokota. So karibuni sana kwa channel yangu, msikose kusubscribe. Hapo mimi nimeongezea nusu jagi ya maji ya moto kwa sababu nimeona mchele wangu bado haujaiva vizuri, bado ni mgumu. So nimeongezea maji ya moto. Alafu na ufinika, niuache sasa mchele uive polepole hapo. Huku mchele ukiiva, bandika kale kasufuria ama kapan kadogo kazile nuts zako. Uzikarange vizuri, unaweza ukatumia korosho, unaweza ukatumia any kinds of nuts, unaweza kutumia pine nuts. Mimi leo nitatumia lozi ambazo ni almonds, na zikaranga karanga hapo. Hakikisha pia moto wako ni mdogo mdogo ili zisiungue. So zikarange vizuri pole pole, na huku ukitazama wali wako usije ukaungua. So hapo nimekoroga wali wangu vizuri. Maji yamekauka. Endelea kugeuza geuza wali ili usishike na chini. Uchanganyike pia vizuri na hizo tambi. Wali huu ni mzuri sana. Huu ni wali wa mainly wa Arabu. Sorry, ongezea kikombe hapo. Nimeongeza kikombe cha kile sasa cha chai, sio ile jug. Ni cha chai kwa sababu wali naona bado ni mgumu. Kuzi tutofinika ukiwa maji maji kidogo. Okay. Wali huu sana ni wa Lebanese ama wa Misri, lakini pia Waarabu wanaupendelea sana wali huu. Kwa hivyo leo tumeupika wali wa tambi ama vermicelli rice ama pia ukipenda rose sharia. Kiarabu rose sharia, okay? So yes, tumekoroga mchele wetu hapa vizuri. Na sasa naona mchele wetu uko tayari kabisa kwa kufinika.
Sikuufanya mkavu sana, nimbekisha kidogo kama tumaji kidogo tu. Yani si ukauke sana kwa sababu tutaweka kwa oven ndo uendelee kuiva polepole hapo. Ama kama uko na makaa, hapo ndo stage ya kuweka makaa yako hapo juu na kufunika wali. So yes, tumeweka wali wetu kwa oven. Tunaendelea kukaranga nuts zetu. Kama unavyoziona, nuts sasa zinaenda kuwa brown. Karange polepole na moto mdogo, ziive vizuri, tuweke kwenye wali wetu. This hii inafanya wali unakuwa crunchy na mtamu zaidi. So yes, karibuni tena wapenzi. Sasa tupakue chakula chetu. Wali wetu uko tayari. Niko na zabibu, niko na nuts, niko na parsley. So tupakue tuone wali wetu uko vipi. Wow, mashallah, wali uko vizuri, uko mzima mzima, haujavunjika vunjika kwa sababu maji niliyatia polepole, sikuyatia maji moja kwa moja. Umeona wali umetoka umenyooka vizuri, tembe moja moja. You see, wali mzuri umenyooka, umeshikamana vizuri na tambi. Na wapo, ukipika huu wali hakikisha una maji ya moto kwa kando. Ikipungua maji uongeze maji ya moto, usiongeze maji ya baridi. Okay, usiongeze maji ya baridi. So yes, tupakue chakula chetu. Wali wetu wa tambi, vermicelli rice, sharia rose, rose sharia. Na hapa tachangua changua wali wangu. Kwa hivyo yes, marafiki zangu, msiache ku like and share. Ongezea zabibu zako hapo. Mimi leo nitaweka zabibu zekundu, nyekundu, sorry. Alafu nitaongezea na zile nuts pia. Unaweza kuweka zabibu nyeusi, unaweza kuweka korosho instead of almonds, unaweza kuweka pine nuts, any nuts ambazo zitakufurahisha unaweza ukaweka. And then naongezea tena wali ule mchele, naongezea tena juu ya zile nuts nilizoweka na zabibu, na zifunika na wali hapo. Alafu naongezea tena, yani ni kama layer vile, naongezea tena zabibu kwa juu kama hivyo unavyoona. Alafu naongezea pia na zile nuts zangu zingine kama hivyo unavyoona hapo. Mimi wanaopendelea sana wali huu. Nitaongezea pia na parsley kunyunyizia kwa juu. Hii ni kama garnish na pia ina ladha na harufu nzuri kwenye wali. Okay. Na yes, mimi pia nimetengeneza nyama ya kugrill beef. Nitatolea na chakula changu cha leo. So nitaweka vipande vyangu vya nyama kama hivyo. Na nitatolea pia na tomato. Nimepika tomato nzuri sana. Ndio itakuwa kitoweo changu cha wali wangu huu wa leo. Kama unavyoona, wali wetu wa tambi uko tayari. Karibuni sana, karibuni kwa chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni, usiache kusubscribe na kugusa kengele uwe wa kwanza kila nikiposti video zangu. Asanteni sana, msiache kusubscribe, kulike na kushare. Bye bye, see you in my next video.